kwa mbaga kwa kuamilisha. Mina ulisa nini? Tangu ni waje kusuhuma kwa mbo. Mumeona amepata kiti ingine ya? Alete jam. Kwenye lesukuma ya tena baga kuwa president. Kata minaweza njini watu wa Busia. Yani sasa, unafikiria mimi na nikisema saa hii. Ya kwamba, vile nilisukuma Agwambu. Vile nilisukuma Uhuru Kenyatta. Safari hii, mimi nasukuma hawa mahasla. Paka wapate pesa, wawe na pesa. Makosa. Nikisema nisukume hata mahasla jameni mama mboga na mtu ya bodaboda wapate kitu iko makosa. Nilisaidia wale wangwana. Jameni wanipatie nafasi nisaidie mahasla safari hii. Ama niaje? Watu wa Busia tumekubaliana. Hebu nione wale wanasema tunakubaliana. Sasa Busia. Busia. Tuko pamoja. Tunakubaliana. Sikizeni. Sikizeni. Uliza tena. Wakati mimi siku ile. Siku ile mimi nasukuma Agwambu. Nilikuwa mtu mzuri. Saa ile mimi nasaidia Uhuru Kenyatta. Nilikuwa mtu mzuri. Saa hii nimesema nisaidie mama mboga na huyu mtu makanga na huyu boda boda. Wanasema hata mimi nimekuwa mtu mbaya. Watu waje mchezo nani?